Achieng. Yes. Wewe pia nataka kukosoa. Ukianza kuongea na mwanamume, auanze na nini mbaya na wewe. Ukianza nini mbaya na wewe, hiyo mwanamume anajua tu hiyo ni World War 3. Hiyo. Punda ibembelezi wangi. Do you go with you teachers? No. You were not informed to? Eh? Yes. Continue. No problem. God will see us. There is God. There is God in everything we are doing. Those bloods that are sharing in Bronu will answer. What of two teachers, Wayek, what of two teachers that can tell us that they conducted that exam? Do you come with any?